sasa kazi. Kazi ni gumu kupata, gai. Mwadhani. Yani mpaka unashido, magai. Kwani nani alikuzaa? Ulizaliwa na nani? Mwadhani. Ati Mungu anisaidie. Ai, kareke. Kwani ni kare, kwani mimi ni nini aye, hebea. Hata kama ni gani. Ai. Sasa hii ni nini imeletwa huku? Hey. Risks. Eh? Nataka nini huku? Unajua? Eh? Unajua nini? Nauliza. Nauliza nini? Koko ore. Mtu hawezi kupata hata kama ni kibarua ya kiria. Kiria nini? Ya kufagia huku, hivo, kufanya. Kuokota makaratasi kama hii. Wacha, wacha nayo. Wewe kwanza unaitwa nani? Naitwa Kate, wewe na wewe. Kate, hata hiyo jina yako itaiki. Unataka nini huku? Unajua? Wewe, si... Nini? Ninataka... Hebu ndo ujinga hapa nuke huko, wewe unafanya kazi na unipe story. Unataka nini? Toka usijie sikia kuro yangu, to upuzi hapo. Enda huko, hadi unakaa sikia kuro. Toka hapo. Oh, okay. Hai. Niambie unataka nini? Niko nataka kazi. Kazi mimi, mimi na makaa kupeana kazi. Unaongea vibaya. Vibaya nini? Vibaya mbona unaongeanga aje? Kwani una kwenu? Kwetu. Sasa mambo ya kwetu inatoa wapi hata wewe? Ah, die nako uwe ah. Wewe zile wewe. Usiniadai ujinga wako. Sio wewe bako kazi unataka nini? Nimekuambia hapa hakuna kazi wewe enda. Naona sasa ujinga unaleta. Habari gani? Eh, mzuri boss. Kwaje? Naona kuna mgeni umetembelea ama namna gani? Huyu ni mwazimu mwazi jua ametoka wapi boss? Eh, madam. Kwaje? Niko wega. What do you need from my garden? I need you, wera. Wera, hapana, toka mimi sitakufanya mtu kazi. Toka hapa. Hapana boss, mimi siwezi fanya kazi na mtu kama huyu mimi. Wera. Sasa si unikaribia kwani utasikia kama uko hapo. Inike. Hapana, hapana, hapana. Hapana boss, huyu mimi siwezi fanya kazi na mtu kama huyu. Anakata wazimu huyu, anakaa sikia kile nimeweka hapo nyuma. Mimi siwezi fanya kazi na usumpe. Hapana boss, hapana. Wewe mama unataka nini huku? Acha fanye kwa leo. Ah boss, hatuwezi fanya kazi. Huyu mtu ni mwenda wazimu, hana hata venye anakaa. Una kwenu? Ninasema aje. Enda chukua hii nguo ukuje ufanye kazi. Toka hapa kwangu. Toka hapa. Mimi hata sahi kumuona karibu na mimi. Toka aenda. Go change and come with your tools. Okay? I need to see you working. Eh. I'm not joking, eh? Nikuwa. Uwe. Hana mbele wala nyuma. Mimi siwezi fanya mtu na kazi kama. Ah, tafadhali uniende uniletee huko mwenda wazimu nifanye. Yeah. Guy. Hey. Wewe natoka smart manga. Wewe mumama. Wewe mama, ni nini? Leo kichwa chako nini unafanya hapo? Ke? Umepewa kazi ufanya nini? Kwani mama ni mwenda wazimu? Ha, guys. Sikia kilo, sikia kilo. Shida yako iko wapi? Wewe kwani kichwa imeruka? Acha ujinga mani kugonge. Nini shida yako? Sasa wewe, mtu anajipiga picha huko na mdomo. Umekuja kusema kupiga picha ama kufanya kazi? Si kazi utafanya tu. Wewe ndio mwenyewe. Eh, hey, nawe. Wewe sasa ndakufanyia nini? Mtu wa mshahara 2000 na una shida mdomo papa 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 pa, niki? Sawa wako ndio umetaka uko nalipo ngapi? Givi. Sasa wanachekesha hizo mimi nataka zinakaa kwa hapo. Video wanaita sky. Eh, hata mnafanana nayo. Umemaliza kupiga picha? Umemaliza kupiga picha? Hata wewe ndakupiga. Mimi nakaa wali kaa kwenda kugonga. Hebu wewe unafanya kazi ya moto upuzi hapo. Ah, wewe na wewe si huko. Shida hiki mama. Sasa hata boss hizi nini alileta huku? Niki wewe, sisi tupige picha na wewe. Nenda kile. Napiga picha, mimi nakaa mna kupiga picha, mimi kuja kufanya kazi, wacha ujinga. Ai, wewe. Hey, wewe. Si unataka kwa shamba ni wewe utaenda na huko. Mimi ujinga staki. Kama hata nipigie boss. Nipe hiyo simu, shika hii ndio alika yako. Unaona hii? Hii ndio unakujia nini? Umekuja kufanya kazi hapa kukulima. Excuse. Ni kazi imekuja kufanya mani nini? Ah, madam boss sasa huyu hizi nini uliletea huku? Kwani huyo alikuja kazi nini hapo nikaambiwa? Ni boss ndiye alimleta hata kwa kitu anafanya. Hebu ona. Sasa ndio usiniambia. Niaje. Oh, niliona Mr. Naboeka kukaa peke yake. Ah, falai ningae peke yangu. Hizi nini unaniletea huku? First of all, nimekaa pale, nika zoom, naangalia tu vizuri. Ni selfie, na tini kazi imekuja kufanya. Na hata una adabu niambia tupige. Simekuwa kieka TikTok waga na adu. TikTok wapi tools?
Nadi uniform bado hujavadi nguo. Ukiingia kazi madam tulijadiliana nini? Au mtoa huyu mimi hata simtakiwa. Wewe watu walikaa kwa nyumbani wafanya nini huku? Sikia vile anaongea vibaya. Nikwambia ufanye nini? We, madam, si nikai kazi mimi mtoa huyu hapa hii kazi gani anafanya? Kama kutofanya nini hapa? Unajua kata alikuwa peke yake kazi na nafanya vizuri. Wala sasa hapo kitu nimefanya. Angalia kama sasa hivi. Kwanza hebu kwanza shwali. Gai. Nasikia tu ulikuwa unapiga simu. Ndio mtu hapa atoke huko mimi nitafanya huko nifanye kazi. Ulizo kani kwa mtu mwenye ukuniambia kwanza. Unajua alikuja akalia konja. Sasa kama konja nimepata kitu. Ndio anakuja kupiga selfie huko kwa shamba. Kwa shamba yako. My wife, you are the boss. Deal na. Kwenye duwe mama, utakuja kufanya kazi ama? Ngombe kutofanya kazi. Toka, toka huko bwana. Sasa nini? Leta kwanza hii simu tuazie. Toka kwa kabisa. Twende. Kwa kabisa. Ai wewe si ni ule nini? Ngombe anataka vitu kama hizi huko hivi. Ai yule si ni ule.